Mr. Speaker, bado kuna wajinga Kenya wako. Na mimi nimezangaa. Pale Sandy Kisumu. Wagodhe kabisa. Wewe. Wameamka asubuhi wako kwa barabara. Kila kitu sawa Ruto. Ruto, unapewa 200. Mbafu wewe. Mtu alituoa wajaluo hadi kwa nyumba, mtu ambaye kaenda maandamano. Tena unakuja kupanua mdomo. Ndio huko unakuja bwana. Bwana simwache niongee. Mamu unakuja hapa. Ati kura ya machungu. Ati tunapiga kura. Jo Mount Kenya. Unaweza watu wa Mount Kenya. Unajua kupiga kura ati utaki mtu. Saida inasaidia nini? China waraba. Na hii msigo yao tunabeba. Yes. Hii msigo sio yetu. Ni yao. Tuoke na tembe. Si uchawi. Ni maombi. Sasa hii Ruto si uchawi. Na sio maho. Sio maho. Msigo yao tumebeba. Tumebeba. Ikifika 2027. Bado nasema Ruto. Raila, Mdavadi, mtu yangu, wende kumbafu. Mina izasabu vitu nyi, Ruto amefanya hii Kenya. Vitu tano. Inyeleza msa, na sita msahau nayo. Anafanya kazi. Nyumba zimebomolewa. Ruto amefanya kazi. Jenzi wamekuja. Wakasema oh sisi ni leaderless. Faceless. Baba kaingia. Mimi ndio leader. Maandamano yafanya nini? Kaisha. Jali leaderless. Wewe leaderless. Oh sawa. Haina shida. Ndeni maandamano. Wale mnatuambia hapa ati mtu alitoka tu ati chua bwana. Ukisikia mtu bwana anasema ati Hawa tu wote. Mwanasiasa wote ni mkora. Hawa. Hakuna mwanasiasa mzuri. Hata uchukata baba yako saa hii. Useme usimame. Besi kubini. Imefika mambo ya ukabila. Nimeona leo watu wamebeba hapa kama swara. Semeni sisi watu ODM. Kumbafu wewe. Unatolewa kwa nyumba, unakosa kuenda kazi yako. Ati unakuambia ati enda upigie nani kura. Inakusaidia nini? Inakusaidia nini? Wewe umekosa kuenda kazi. Umepewa 140. Umepanga lai. Tunachanuka kivi. Tunachanuka nini? Na mnasemaga sisi tumerogwa. Wallahi billahi sisi wajaluo tumerogwa. Eh hawa. Tumerogwa zaidi. Na mnyana nituroga. Ruto alikuwa mbaya, Ruto mbaya. Ruto ni mbaya. Watch the Sunday. Ruto aingie Kisumu. Ai, ndefanya dhambi. Ruto ati Raila alisema Ruto ni mzuri. Wajenga. Ruto. Mwina droga. Hakuna serikali ni watu wamekufa. Kama serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna serikali wende wazime kwa wengi. Kama serikali ya William Samoei Ruto. Hakuna serikali machokora wameongezeka. Kama serikali ya William Samoei Ruto. Disco. Hakuna serikali yenye watu waowi. Serikali ya William Samoei Ruto. Eh hawa. Girlfriend yangu alitoroka. Na bado mtu anakuja kusema ati William Samoei Ruto 5-10. Atunapiga siasa ya machungu. Hawa watu wote waende nyumbani.